Tupo katika maeneo ama makazi ya seneta wa kaunti ya Kilifi Stewart Mazayo, ambapo hii leo tunaliongelelea swala la urithi wa chama cha ODM. Tarehe 15 ambayo kinara wa upinzani Raila Odinga aliweza kutangaza azma yake ya kuwa mwenyekiti wa muungano wa Afrika, na ni hapa ambapo swala liliibuka ni nani atakaye valia njuga ya viatu vyake ama ni nani atakaye mrithi katika uongozi wa chama cha ODM. Hapa tu juzi kati jana na wiki nzima tumeona kwamba watu wamekuwa waongozini wa ODM wamekuwa kupita hapa na pale kusema sera zao, ili kuona kwamba endapo kura zitakapopigwa za chama cha ODM basi wataibuka washindi, na pia tutaona kwamba uongozi mpya unaanza katika chama cha ODM. Hapo nyumani kinara wa upinzani Raila Odinga aliweza kumteua Hassan Joho na Wycliffe Oparanya kama warithi wake, lakini hakusema ni yupi anayefaa kwenye kazi hii, ila tunaona wawili hao wanaendelea kujipigia debe wakitembea kutafuta kura katika uwanja kupata kiti hicho. Tupo naye mkongwe wa chama hichi cha ODM na mkongwe wa siasa hapa katika eneo la Pwani, ambayo ni Senator Stewart Mazayo. Atueleze tu kumefikia wapi, kuna nini ndani ya chama cha ODM na kwenda mbele. Je, wao kama ulingo wa Pwani ama kanda ya Pwani, je, wana uhakika kuwa wataweza kupata uongozi huu, na kwa nini sekta hii ama ukanda huu wa Pwani unahitaji uongozi huu wa ODM? Karibu sana, shukran sana kwa muda wako seneta. Asante. Tuanzie pale kwa Raila Odinga. Nyinyi kama wanachama, alikuja hapa mwishoni mwa mwezi wa Januari, tukatembea pamoja nanyi, tukaanza kuanzia Lamu mpaka tukamalizia Taita na pia Mombasa. Ni kweli. Na kutoka hapo ndipo aliporudi na akasema kuwa anataka kuwa mwenyekiti wa muungano wa AU. Lakini hii inaonekana kwamba seneta alikuwa anapiga kelele ili aweze kupewa kiti. Unazisemaje hizi semeni? Kama mnavyoelewa ni kwamba baba ametangaza kwamba yeye atawania kile kiti cha wanakiti wa muungano wa Afrika, mataifa ya Kiafrika. Kwa hiyo sisi katika safari hii lakini kama unavyoelewa ni kwamba ODM ni chama ambacho ni kikubwa katika Kenya nzima. Mimi nafikiria hakuna chama ambacho kinazidi ODM. Na kadri tunavyokuwa ni chama kikubwa, lazima kuwe na tofauti mbalimbali za wale walio katika vyeo mbalimbali vya juu katika ODM. Na ndio sababu tumeona ya kwamba baada ya baba kusema ya kwamba yeye atawania kile kiti cha mwenyekiti wa Afrika hii katika mataifa yetu ya Kiafrika, ndio imeibua hii hisia ya kwamba ni nani ambaye ataweza kuvaa viatu hivi vya baba Raila Odinga. Kitu tu ni kwamba kama tunavyoelewa viatu hivi ni vikubwa sana. Katika yoyote atakayekuwa atavivaa hivi viatu havitatosha. Vitajaribu kuenda karibu na kufika, lakini hakuna atakayefikia kabisa kile kiwango cha kwamba vitatosha vile vya baba Raila Odinga. Kwa sababu tunavyoelewa ni kwamba katika Kenya hii, kama kuna mwanasiasa ambaye amejulikana, ambaye ameeleweka, ambaye anaaminika, ambaye anajulikana katika Kenya na Afrika Mashariki na Afrika nzima kwa ni baba Raila Odinga. Je, unaona kwamba ataweza kukinyakua kiti hicho? Tuko na imani kubwa sana, 90%. Tunaona ya kwamba tunaelekea katika ushindi wa kuwa mwenyekiti wa mataifa ya Kiafrika. Turudi tu hapa nyumbani. Tumeona kwamba nyinyi kama kanda ya Pwani, Hassan Joho ameweza kujitokeza na kusema kwamba yeye angependa kumrithi baba viatu vile ambavyo umesema ni vikubwa mno. Ni sababu zipi ambazo mnaona wakati wa Pwani imefika kuwa uongozini, kabla hatujaangalia zile nambari zinakaa?
Hivi sasa tunapigania uongozi wa kuwa mwenyekiti ama kuwa kilele cha ODM. Sio mwenyekiti bali kuwa kilele kama party leader. Tuko na nafasi kuona ya kwamba katika hichi chama cha ODM wale ambao ni waanzilishi walioanzisha hichi chama cha ODM mmoja wao wa juu kabisa alikuwa ni Hassan Ali Joho. Sasa ikiwa yeye ndio alikuwa ndio mmoja wa wale viongozi walioanzisha chama, sioni ndi sababu gani kwamba hivi leo tuwe tutakuwa na tashwishi ya kwamba ikiwa yeye ni mwanzilishi walioketi pamoja na baba na kuanza hichi chama, itakuwa sintofahamu ya kwamba asiweze kujihusisha na kwamba anataka kuwa sasa kiongozi kama party leader wa chama chetu cha ODM. Hiyo ni haki yake. Na mimi nikipiga darubini nikiangalia kisawa sawa, mimi naona mjomba Joho anaweza kuifanya hii kazi. Anaiweza kabisa. Na kama yeye atajitolea muhanga kama vile alivyofanya na alivyosema na anavyotueleza, basi hatuna budi sisi kama watu wa jimbo la Pwani kujitolea kwamba ni sharti tuende na yeye njia moja, kwa sababu mtu huanza kwao kabla hajakwenda kwingine. Kwa hiyo tuko na sisi tuende naye pamoja na maguu hayo yote mpaka tuone tuhakikishe kwamba amefaulu. Takwimu zinasema kwamba kama sijakosea kuna magavana karibia 16 tuseme hapa Kenya ambapo wamechaguliwa na chama cha ODM. Tukiangalia zile takwimu zile huko katika ukanda wa Pwani tuko na watatu, lakini ukiangalia ule upande mwingine tunaona kwamba wamejaa 7. Tuangalie maseneta hivyo hivyo, tunaona kwamba takwimu pengine ule upande mwingine wa Kenya wapo na takwimu nyingi kushinda sisi. Juzi Hassan Joho mwenyewe alisema kuwa yeye hapo na hapo na ushawishi mkubwa na wale viongozi upande gani, lakini ana takwimu zile. Endapo wale wengine wakisema wanajiunda kikundi na waseme huu uongozi tunaotaka upande huu, itakuwaje na masuala yapo? Kama unavyoelewa, ODM ni chama ambacho kiko katika Kenya nzima na wanachama wake wametapakaa katika Kenya nzima. ODM si chama cha kikabila. Kwa hiyo wewe kama unatoka Turukana, unatoka Masaini, unatoka Ubaluyani, unatoka Ujaluoni, sisi tulikuwa tunamsupport baba, hatumsupport kwa sababu anatoka Nyanza. Hapana. Ni kiongozi wa kitaifa. Na pale alipofika Hassan Ali na ni majukumu ambayo yeye tuna imani ya kwamba anaweza kuyafanya kisawa sawa. Hakuna tashwishi hata kidogo. Akiwa atapigania anaweza kafaulu. Na akifaulu basi itakuwa bora kwa kila mtu, manake atakuwa yeye sasa atakuwa kilele katika ODM na atatueleza mwelekeo tutaelekea namna gani. Na nina imani ya kwamba kazi hii anaiweza. Umeketi pale ndani seneta. Umeangalia zile nambari zenu zinakaa vipi? Mko na ushawishi? Kitu nataka kukuambia kiusawa kabisa ni kwamba ikiwa tutaenda kwa uchaguzi na mjomba Hassan aseme kwamba yeye anasimama kama anavyotuambia sisi yeye lazima basi hiyo tamaa ya kupata uongozi wa ODM iko juu sana. Iko juu sana. Hakuna hivi sasa nikiangalia hivi, ikiwa hata tutapiga kura mahali popote katika Kenya, Hassan Ali Joho jina lake liko juu sana. Tuangalie ndani ya chama, kuna ugawanyiko kwa sasa kwa sababu wengi wako kwa Joho, wengine wako kwa Oparanya. Juzi tumemwona mama Aida pia amesema kuwa mbali yupo pale anaweza kuendesha ratiba za chama. Ila mgogoro huu
huenda kwa mtazamo wako, je, unaweza ugawanya hichi chama na pengine kama Raila ataweza kushinda? Wengi wanasema kwamba chama kitaenda kufifia. Unaonaje kwa upande huo? Chama hakitafifia. Chama hakitazama wala chama hakitapotea wala chama hakitasambaratika. Chama cha ODM ni chama ambacho kitaendelea. Manake katika vile wale viongozi ambao tuko nao, mimi nikiwa mmoja wapo, ni kwamba hawa ni viongozi ambao wanajua jinsi ya kuendesha hichi chama. Na vile vile kama ulivyosema kwamba pengine kuna ndugu zetu kama mwenyekiti wa ODM Badi amesema anaweza kusimama, hata kiongozi wa walio wengi walio wachache katika bunge la kitaifa Wandai pia amesema yeye pia naye anaweza kusimama pia. Na vile vile wengine pia wamejitolea ya kwamba anaweza kusimama. Hii ndio demokrasia tunayotaka ndani ya ODM. Ya kwamba kila mtu anayejisikia anataka kiti hichi baada ya baba kwamba ameenda, basi hakuna ubaya hata kidogo. Na wote tutawaanika mbele ya Wakenya wote, wanachama wote wa ODM, waweze kupiga kura na waweze kuchagua. Lakini katika hizo harakati kila mtu ana maoni yake. Mama Aida alikuwa na maoni yake na akasema, na kila mtu katika Kenya ana maoni yake kama mwanachama, na ni haki yake kuweza kuongea kuhusikana na chama chake cha kisiasa vile anataka kiendelee na vile anataka kuwa na kiongozi wa aina fulani pale mbele anapofikiria kwamba yeye kiongozi wake anayemfikiria akiwa pale mbele, basi kutakuwa na maendeleo katika chama. Na nina imani ya kwamba basi tutaona demokrasia, na tutafundisha Wakenya wengine, tutafundisha vyama vingine jinsi ya demokrasia inavyotekelezwa katika chama chetu cha ODM. Iwapo hatutashinda, ukienda katika vita huendi kushindwa. Ukienda katika vita unaenda na tamaa moja ya kwamba utashinda. Na nina imani kubwa sana ya kwamba tukienda katika mchakato huu wa siasa ya kuchagua ni nani atakayekuwa katika kilele baada ya baba ameenda kuwa mwenyekiti wa Jumuiya ya Afrika, sina tafishi hata kidogo. Lakini of course viongozi wote wanaweza kuwa katika uongozi huu. Hata Wycliffe Ambetsa Oparanya ni kiongozi ambaye amebobea, kiongozi ambaye ana ufuasi mkubwa sana, ambaye anatoka pande zile za Western. Na pia vile vile uone kwamba mjomba Hassan pande hii naye ni kiongozi ambaye amebobea, ameiva kabisa na yuko tayari. Na kama kuna kiongozi ambaye sisi tumemwona alijitolea mhanga akisimama na baba kisawasawa wakati ambao ilikuwa inatakikana kusimama na baba, katika hawa viongozi wote tukiwapima hivi, hata kila mtu katika Kenya anajua kwamba kama kuna mtu alisimama na baba na ameendelea kusimama na baba na mpaka hivi leo ako na baba sawasawa, ni Hassan Ali Joho. Kwa nini mnataka uongozi ama mmesema, yeye amesema kwamba ni wakati ambapo pwani unarudishiwa ule mkono ambao umekuwa? Pwani imekuwa sana muda mwingi sana tumekuwa ODM, wale wanaochaguliwa wengi ulichopita ule mwaka mwingine sino huu tulipata viti vingi, ama ODM ilipata viti vingi katika ukanda wa pwani, lakini mnasema kwamba bado ile fadhila bado hamjarudishiwa. Ni kwa nini unaona kwamba lazima mrudishiwe, ama tukienda ule upande mwingine itakuwa noma kidogo? Si kurudishiwa, tutashinda tukienda kwa uchaguzi, na hiyo itakuwa ni haki imetendeka. Ikija kwa upande wetu wa pwani tutafurahi zaidi, kwa sababu ufuasi wa pwani ni 100% wa chama hichi. Ukiangalia vizuri, ukipiga darubini, utaona katika maeneo yote katika Kenya, mkanda wa pwani ndio unaongoza kuwa na wafuasi wengi zaidi ambao wako ndani ya ODM. Hata kura zikipigwa kama leo
katika nchi mzima, unapata pwani huwa imekita mizizi ndani ya ODM na huwa ndio inachukua viti vingi kuliko chama kingine chochote. Ndio tunasema ikiwa hiyo nao sisi tutaipeleka na tuko na imani tutashindana na wengine. Lakini niko na imani hata tukishindana na wale wengine tutaibuka kama washindi. Kwa sababu yule ambaye uongozi huu na wananchi wa Kenya katika kuongoza chama cha ODM ni mtu ambaye amebobea. Ni mtu ambaye anajulikana. Ni mtu ambaye anaeleweka. Alianza jana ama juzi? Hapana. Ni mtu ambaye alianzisha hichi chama akiwa na baba Raila Odinga. Kuna minomino seneta ambazo zinaendelea huku chini. Zinasema kuwa tumemwona Hassan Joho akienda, akitembea hata kwa wale viongozi ambao si wa ODM. Juzi tumemwona na Hassan Omar na tumemwona wengine wakisema semi zao kuhusiana na yeye kuwa kinara wa chama cha ODM. Kuna minomino inasema huenda ikawa asipate kiti hiki, nyinyi kama viongozi wa pwani pengine mtaunda muungano ambao utaendeleza gurudumu ambalo limeanza, sawa? Hii unaonaje semi hizi? La hasha. Ninavyoelewa mimi, kama mmoja wa wale viongozi walioko ndani ya ODM, ninavyoelewa mimi ni kwamba sisi tuko ndani ya ODM. Period. Hakuna mambo mengine. Hizo za kwamba anaongea na Hassan Omar, anaongea na nani kule pande ile, anaongea na hata kuongea na mtu mwingine wa chama kingine. Wajua chama ni kile ambacho kiko na wananchi. Ni lazima you have to reach out. Unafikia wale wengine unawaambia, na alafu hatimaye wale wengine pia wanakuja wana join na nyinyi, mnakuwa chama kikubwa. Lakini tukisema ya kwamba tuko sisi peke yake na hatutaki wanachama waongezeke, tutakuwa tunaharibu. Na ni kwa sababu chama kinachojulikana, hata Hassan Omar mwenyewe anajua hivyo, ya kwamba chama kikubwa zaidi ni chama cha ODM. Na katika huu mkanda wetu wa pwani, chama kinachoeleweka na kinachotambulika zaidi ni chama cha ODM. Katika Kenya mzima, hata watu wakienda kura leo, watu wanajua ukifika pwani, hilo ni eneo la ODM. Na si eneo dogo, limeanzia kuanzia Lunga Lunga mpaka karibu na Kismayo. Kwa hiyo kwa huu wote wa pwani ni kwamba uko ndani ya ODM. Na ikiwa tutaenda kupiga kura, tutaenda kura zitaanza kutafutwa, tuko na imani. Na kila mtu lazima avalie njuga atetee mtu wake. Tukimalizia ni kuwa tumeona wajumbe wengine wakimkashifu sana Hassan Joho na kusema kwamba yeye hatoshi, na hiyo imeleta pengine tumbo joto ndani ya ODM. Narudia hili swali. Huu mgawanyiko huu hautaenda kumalizia ama kufifia chama cha ODM, na pia endapo hamtashinda, tueleze tu ikiwa mgogoro huu utaweza kukivunja, sawa, ama unaambiaje wale ambao hawana imani pengine na Hassan Joho, pengine akiweza kushinda na wengine waweze kutoka, itakuwaje? Ninavyoelewa mimi, chama ni chama ambacho chama cha kisiasa huwa kinaendelea, huwa hakiwezi kuvunjika. Na kitu ni kwamba ikiwa wananchi watapewa nafasi kuweza kuangalia matokeo ya hichi chama, ni kwamba chama hichi kitaendelea, hakitavunjika, na kitakuwa na umoja kwa wale viongozi wetu na wananchi wote watakuwa ndani ya hichi chama. Kitu tu ambacho sisi tunasema ni kwamba watu wasianze na kwamba pengine tusipoweza kushinda tutaenda njia panda. Hatuwezi kwenda njia panda. Tuko ndani ya ODM na tutabaki hapo ndani ya ODM kama wananchi wa wanachama wa ODM. Na ni kwamba tukienda kwa hizi kura, tunaenda tukiwa na imani ya kwamba ushindi, baadhi ya vyovyote vile itakavyokuwa,
ikiwa itakuwa sawa basi ushindi utapatikana na utakuja pande hii ya pwani. Hatusemi ushindi usiende pande nyingine. Ushindi ukisawa sawa tutakubali. Lakini sisi ni kwamba tuko na hiyo imani ya kwamba kama kuna wanasiasa ambaye hivi sasa katika Kenya anajulikana na anaweza kutawala katika kile cheo cha kuwa kiongozi wa chama cha ODM baada ya baba ameenda katika amechukua ule wadhifa wa mwenyekiti wa Jumuiya ya Afrika, sioni kwamba kutakuwa na tashwishi ndani ya chama. Support atapata kutoka pande zote, lakini kwa sasa ni lazima majogoo ambao wamejifikiria kwamba wako sawa sasa waingie katika arena, hao majogoo wachapane mpaka wabaki wawili, hao wawili wachapane mpaka tupate mmoja. Na nina imani hiyo na imani nilionao mimi, huwa kawaida nikiwa na hiyo imani itatendeka. Tamko lako la mwisho pengine kwa wale ambao wanakusikiza ambao wako kwenye chama cha ODM, na tukimalizia pengine pia wajumbe ambao wanaona hii hali ni sitofahamu. Kuambia wanachama ya kwamba tusalie ndani ya chama cha ODM. Na wale ambao wako nje pia tunaweza kuambia karibuni ndani ya chama cha ODM. Chama cha ODM ni chama ambacho kinahitaji kuwa na wanachama wengi. Kama tunahitaji kuchukua hatma ya uongozi ambao tunautarajia katika 2027 ambao tuko na imani uongozi kutoka kwa chama cha Kenya Kwanza tukiwa ndani ya Azimio. Niko na imani na nina hakika ya kwamba tukiwa pamoja tunaweza kupata ushindi, kwa sababu wanasema tukiwa pamoja tunaweza kupata ushindi, tukiwa mbalimbali tutaanguka mbalimbali na hatutapata ushindi. Na nia yetu ni kuokoa Wakenya. Kitu cha kwanza ni kuokoa Wakenya kutoka katika hii mambo ya ufisadi, cha pili ni kuokoa Wakenya kulinganishana na hii sasa na kila kitu ambacho hakiendi kisawa sawa katika hii serikali ya Kenya Kwanza. Tunasema kwamba sisi tuko tayari katika tukifika mwaka 2027 kuongoza taifa hili la Kenya. Hilo ndio jukumu letu ambalo tuna imani ya kwamba tukiwa tutaendelea namna hii na tupate uongozi bora katika ndani ya ODM na tukiwa ndani ya Azimio pamoja, tukiwa tumeshikana mikono, hakuna hata mmoja atakayesambaratika aondoke aende kando. Sote tutabakia ndani ya Azimio, sote tutabakia ndani ya ODM kama chama chetu tukijiunga na vyama vingine vyote, ili tuweze kuona ya kwamba tumepata uongozi wa taifa hili la Kenya. Tumejua pengine tarehe ya kufanya kura bado hatujajua, lakini ni karibu itakuja na tutaweza kutangaza. Yeah. Shukrani sana Seneta kwa muda wako. Asante sana. Tutamalizia hapo manake na leo bado unaelekea kule Lamu kuendelea. Yes. Na hafla hizi za wanachama bado tunaenda kuandika wanachama. Yeah, tunatafuta wanachama wajae ndani ya kikapu. Wajae ndani ya chama cha ODM. Natakia kila laheri. Shukrani. Amekuwa ni Seneta wa Kilifi, Seneta Stewart Mazae ambaye ni mkongwe sana katika chama cha ODM na hapa katika jimbo la Pwani akitupatia taswira yake tu mwelekeo wa ODM na wao kama jimbo la Pwani wamejipanga vipi ili kuona kwamba uongozi wa chama hiki unarudi unakuja katika ukanda wa Pwani na wanaweza kuongoza kwa miaka iliyosalia, na tutajua huko mbele bendera ile. Shukrani, haya yamekuwa mambo bayana, tuko nayo kila Ijumaa ili kutathmini ni yapi yanaendelea katika jamii na kupeana mwelekeo. Changizo zako tunazikaribisha sana. Kwa niaba ya wenzangu ambao wamefanikisha upeperushaji huu, Jones Mombinya, nipo na director wangu Brian Wekesa, tuko na dereva wetu Salmon na mdosi wetu Fadhili ambapo yuko Nairobi. Tunakutakia siku njema, tukutane tena. Karibu sana.